na kwetu mzuri yale yale bora sinichunge mimi sitaki kutumbutuma akula nichunga mara mingi dawe. Body type unapenda gani? Jujuzi nilisikia ulisema demo wa Facebook ni nini nini mm. So unapenda mimi unajua mimi ni ambare ambare nini nini wewe ni ambare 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 anakaa ambare ni ngani au juu ambare tembea na mimi mjini nikupange. Ambare ni mgani? Wacha ni kuonyeshe ambare. Sasa unakosaje kujua ambare mwesh? Kwani ni akina nani unajua? Ujua haja ambare wewe? Ambare? Unakosaje kujua ambare wewe? Scroll tu hapo alafu una tap kwa picha yote. Tap kwa any picture. Ambare ni sana muona na kiss mtu mwingine hapa. Ama? Hiyo ni kuact. Acting. Kwani sinisikia? Hiyo ni acting. Don't think about it too much. Owi ni ambare sasa. Huyo ndo ambare sasa. The one and only. The one and only. Kamba babe. Ni kamba. Ni mkamba huyo. Nimeona kuna mdemu wa Facebook hapa. Hiyo ni original. Niliwa link hapo wafanye content. Unajua sasa. Ana hajaolega. Okay. Sasa nataka kitu yani akoko kama hiyo sasa unaona hiyo sasa ndio kidogo si kubwa kidogo mali safi safi si unaona ni safi si hata umekubali sasa ukipata kama ubibi wa pili ni wa nini mheshimiwa wake up. Sasa unataka mwenye amejenga nyumba ama ana nyumba We angalia ambare utapata jibu hapo. Ukimu